Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama kawaida yetu na kama ilivyo ada yetu, napenda kutumia fursa hii kukaribisha tena kwa mara nyingine katika vipindi vyetu na makala zetu na uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia masuala mbalimbali ya kidiplomasia ulimwenguni. Na kama ilivyo kawaida yetu, bado tunaendelea kuangazia yale yanayojiri na yaliyoshika hatamu katika vichwa vya habari ulimwenguni, na hasa ni juu ya vuguvugu na joto linalozidi kupanda baina ya Marekani pamoja na taifa la Israel. Juu ya Marekani pamoja na Israel kuunganisha nguvu zao na kutaka kulivamia taifa la Irani. Lakini pia tutaangazia majina ya watu waliohusishwa katika kashfa nzito, kashfa ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, kashfa ya unyanyasaji wa kingono na biashara za binadamu, lakini pia kashfa inayohusu ulaji wa nyama za binadamu, lakini pia kashfa ambayo inayohusu masuala mbalimbali ya mauaji yaliyokuwa yanafanyika katika kasri au kisiwa cha bwana Jeffrey Epstein. Bwana huyu Epstein ni mmoja kati ya watu mashuhuri duniani, lakini pia ni katika watu ambao waliowahi kufanya kazi pamoja na shirika kubwa la kiintelijensia la Israel ambalo linatambulika kama Mossad. Hatimaye mwisho wa siku, baada ya kujizolea umaarufu na umashuhuri ndani ya taifa la Marekani kwa kuwa karibu zaidi na viongozi, maraisi, lakini pia watu mashuhuri pamoja na matajiri, kiasi kwamba biashara yake iliweza kumpa matunda makubwa sana, ndipo akaamua kununua kisiwa miongoni mwa visiwa vilivyopo katika nchi ya Marekani, na hatimaye kuweka nyumba yake ya kifahari, nyumba ambayo ilikuwa hasatan imeandaliwa kwa ajili ya watu mashuhuri, kwa ajili ya wasanii wakubwa ambao watakuwa na uwezo wa kutumika kama sehemu ya kuwashawishi watu kufuata mila, desturi na ibada za shetani. Lakini pia viongozi wa dini na wenyewe walihusika, wafalme mbalimbali kutoka katika nchi za Kiarabu, akiwemo King Salman, mfalme wa sasa wa Saudi Arabia, na yeye alikuwemo. Lakini pia viongozi kutoka katika nchi za Ulaya, lakini pia viongozi na maraisi kutoka katika nchi ya Marekani. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, lakini kabla ya kuwataja majina haya, nizidi kuwaomba kwamba mtupe subscribe, lakini pia msisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Utakapotupa subscribe, maana yake utakuwa wa kwanza kupata makala zetu mbalimbali mara tu sisi tutakapoziweka. Bila kupoteza muda, mtu wa kwanza ambaye ni mshukiwa mkuu wa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto wadogo, dhidi ya watoto ambao ambao walikuwa hawajitambui, dhidi ya watoto wadogo ambao walikuwa na ndoto kubwa katika maisha yao, lakini mara tu ndoto zao zikawa zimekatishwa. Mmoja wapo wa kwanza ni rais wa sasa wa Amerika ambaye anaitwa Donald Trump. Lakini pia yupo Elon Musk ambaye ndio tajiri nambari 1 mpaka sasa duniani. Lakini pia alikuwepo marehemu Michael Jackson kabla ya kusilimu na kuachana nao. Lakini pia alikuwepo Bill Gates, lakini pia yumo Bill Gates ambaye pia na yeye ni sehemu ya matajiri wakubwa wanaochukua namba za awali. Nafikiri kama sio nambari 3 atakuwa ni nambari 2 duniani. Lakini pia yuko Leonardo DiCaprio, na yeye pia anahusika katika kashfa hii. Lakini pia yuko George W. Bush ambaye pia na yeye alikuwa ni sehemu ya maraisi wa Marekani. Lakini pia alikuwepo rais mstaafu Bill Clinton, lakini pia alikuwepo Hillary Clinton ambaye alikuwa ni naibu rais kipindi cha Barack Obama. Lakini pia alikuwepo Prince Andrew, lakini pia alikuwepo Phil Collins, lakini pia alikuwepo Larry Summers, lakini pia alikuwepo Ehud Barak, lakini pia alikuwepo Chris Tucker, lakini pia yumo Les Wazner, lakini pia yumo
Leon Black, lakini pia alikuwa yumo Graham Dubbing, lakini pia yupo Cameron Diaz, yumo Bruce Willis, lakini pia Kevin Spacey, lakini pia yumo Harvey Weinstein, lakini pia yupo Jeffrey Epstein, lakini pia yupo Jeffrey Epstein, lakini pia yupo Mick Jagger, lakini pia yupo George Lucas and Tony Blair. Yuko Tony Blair na kuna Tony Blair, yupo Tony Blair, lakini pia yuko Jean-Luc Brown, lakini pia yuko yuko Peter Mandelson, lakini pia yuko Lynn Rothschild. Kila mmoja katika hawa ana historia yake, tutakuja kuwachambua katika siku zijazo. Lakini yuko Hamad bin Jassim, lakini yuko Abdullahi bin Zaid, lakini yupo Saad Hariri, lakini pia yuko Ahmed Abdul Ghaithi, lakini pia yuko Muhammad bin Salmani ambaye huyu ndio mfalme wa sasa wa Saudi Arabia, lakini pia yuko John Kerry, lakini pia yuko Ted Kennedy, lakini pia yuko Robert K. Kennedy, lakini yuko Michael Bloomberg, lakini pia yuko Wood Allen, lakini yuko Alan Mashawis, lakini yupo Ghislaine Maxwell, lakini pia yuko Andrew Cuomo, lakini pia yuko Miguel Angel Moratinos, lakini pia yuko Minnie Driver, lakini pia yuko Peter Douglas, lakini yuko pia Talib Fascis Fikri, lakini pia yuko Khalid bin Ahmadi Al Khalifa, lakini pia yuko Mahdum Shah Mahmud, lakini pia yuko Hani Oden Ajon Dobia. Hawa wote ni watu ambao waliokuwa wanashiriki katika vitendo vya ukatili wa kijinsia, mauaji, ubakaji, lakini pia kuwaingilia watoto hawa kinyume na maumbile, lakini pia walikuwa wanashiriki katika kula nyama za watu. Matukio kama haya yamekuja kuvumbiliwa kupitia Wizara ya Mambo ya Haki ya nchi ya Marekani. Wizara ya Mambo ya Haki ya nchi ya Marekani. Sasa ni kwa nini yamekuja kuonekana leo hii? Ndio swali la msingi, ikiwa kwamba nyumba hii au kisiwa hiki kimeanza kufanya kazi tangu mwaka wa 1980, lakini kuanza kutumia kamera pamoja na internet na mawasiliano yameanza kutumika tangu mwaka wa 1995. Lakini katika muda wote huu kashfa hizi zote hazikuweza kugundulika wala hazikuweza kuwekwa hai wala kuwekwa wazi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja kati ya maeneo waliokuwa wanakutana na kupanga namna bora ya kuweza kueneza mikakati yao au namna bora ya kuweza kuitawala dunia ilikuwa ni eneo hili ndani ya ikulu, ndani ya kisiwa cha Jeffrey Epstein. Katika sura ya nje unaweza ukaona kwamba viongozi hawa wa Marekani walikuwa ni watu tofauti kwa sababu ya vyama vyao vya kisiasa, lakini kila mmoja sanjari alikuwa anaonyesha sura tofauti na mwenzake kupitia ulingo wa siasa. Kumbe tayari hawa walikuwa wanakutanishwa na Shetani, ambao wao ndio aliokuwa anawapangia mikakati yao, anawapangia mipango yao, ili baada ya kuwa wamechukua madaraka ndani ya nchi zao, basi waweze kufanya kwa namna ambavyo walivyoamrishwa. Na haya ndiyo utaona kwamba wakati wa rais wa George W. Bush aliweza kumpiga vita Saddam Hussein na kumuondoa. Lakini pia Bill Clinton na yeye pia aliweza kumpiga vita Afghanistan na kuweza kudondosha utawala wa Afghanistan. Lakini pia alivyoingia Barack Obama, watu wakasema kwamba huenda nafuu ikapatikana, lakini mwisho wa siku yeye ndiye akaja kuwa wa kwanza
kumuondoa Muammar Gaddafi. Lakini kwa nini matukio haya yote yameweza kuzikumba nchi hizi ambazo ndizo nchi ambazo zilizokuwa zinataka kuja kutengeneza superpower in the Middle East, kuwa na superpower ndani ya Mashariki ya Kati? Ni kwa sababu kwamba huo ni mpango ulikuwa umeshapangwa muda mrefu, na kiongozi yoyote anayeingia madarakani hana uwezo wa kupangua mpango huu, isipokuwa ni lazima ahakikishe kwamba anautekeleza mpango huu ili aendelee kubakia madarakani mpaka mwisho atakapoondoka na kumwachia mwingine. Lakini jambo hili limekuwa ni kinyume kwa rais wa Marekani wa sasa ambaye ni Donald Trump, ambaye yeye imeonekana wazi kwamba ameshindwa kutekeleza mpango huu na mkakati huu maalum. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kwenda kukutana na nchi aliyokuwa amedhamiria kwenda kuipindua kwa kigezo cha nyuklia, lakini pia kwa kigezo cha masuala mbalimbali ya kiuchumi, lakini kubwa zaidi ni kwamba nchi hii ni moja kati ya nchi ambazo zinazotishia usalama wa uwepo wa Israel ndani ya Mashariki ya Kati, kwa sababu hadi sasa bado hawajaitambua kwamba Israeli ni taifa miongoni mwa mataifa ya Mashariki ya Kati. Lakini pia vita vilivyopiganwa siku 12 ndivyo ambavyo vilivyotoa taswira ya kwamba huyu ndio mpinzani pekee ambaye ana uwezo wa kijeshi na teknolojia, lakini pia ana uwezo wa kuifuta Israel ndani ya ramani ya dunia. Kwa hiyo Donald Trump aliposhindwa kwenda kuharibu mission hii ya kuondoa utawala wa Ayatollah al-Khomeini na kuanza kusita na kuleta visingizio tofauti, ndio hawa sasa Mayahudi ambao ni sehemu ya watu waliotayarisha na kudukua na kurikodi matukio yote yaliyokuwa yanafanyika katika nyumba hii, ndio hao leo hii wanamlazimisha kwamba ni lazima hakikishe kwamba anapigana vita hii ili aweze kushinda. Na mkakati huu ulikuwa ni mmoja kati ya mikakati iliyoandaliwa muda mrefu, kwa sababu kabla ya vita ya siku 12 baina ya Iran na Israel, alionekana Rais Donald Trump akielekea nchi za Qatar pamoja na Saudi Arabia. Hii ilikuwa ni kwenda kukusanya nguvu, lakini kwenda kutoa ahadi na kuchukua ushauri dhidi ya mataifa haya. Viongozi hawa ambao waliokwenda kuchukua ushauri ndio hao ambao walikuwa wanakutana katika kisiwa hiki kwa ajili ya mambo ya anasa, kwa ajili ya masuala ya kuingilia watoto kinyume na maumbile, kwa ajili ya kuunganishwa na shetani. Sikiliza Qur'ani inavyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum bihi tukadhibun. Anasema alam ahadi ilaykum ya bani adama, hivi sikupata kuwapa ahadi ninyi wanadamu, alla ta'budu shaytana, msimwabudu shaytani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo shaytani kwenu ninyi amekuwa ni adui wa wazi, wa an'abuduni hadha siratun mustaqim, na tumwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, kwani hii ndiyo njia iliyonyooka, walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun, na kwa hakika wamepotea vizazi vingi na wamepotea watu wengi, kathira afalam takunu taqilun, hivi ninyi hamkuwa ni watu wenye akili? Sasa hiki ambacho walichokuwa wanakifanya viongozi hawa ambao ndio wa kwanza kudhihirisha na kuonyesha dunia juu ya msamiati wa haki za kibinadamu, juu ya msamiati wa haki za watoto, juu ya msamiati wa haki za wanawake, maana yake hii ilikuwa ni wanadhihirisha jambo katika sura ya nje, waonekane ni wema na wao ndio watetezi wakubwa ili kuwavutia watu, lakini wakati huo huo wao ndio ambao waliokuwa wanaongoza kwa mambo machafu na mabaya na madhambi yenye kutisha ya mauaji ndani ya kasri hili. Ndugu zangu, tutambue kwamba malafu haya yanakuja kufunuliwa
ni baada tu ya kuona kwamba Trump ameshindwa kutekeleza amri yao. Idhan tunasema kifalsafa ni kwamba maisha na hatma na mwisho wa Trump uko mikononi mwa serikali ya Irani. Maisha na ukomo wa madaraka au kuendelea na madaraka na maamuzi juu ya taifa lake, maamuzi juu ya mamlaka yake upo katika mikono ya Irani. Ndio maana utaona kwamba amekuwa ni mtu mwenye kufanyiwa dhahti kubwa, mbinyo mkubwa kuhakikisha kwamba vita hii anapigana naye, na anayempelekesha zaidi ni Muisraeli, ndio ambaye anayemwamrisha kuhakikisha kwamba anaingia katika vita hivi bila kujali madhara ambayo yatakayotokea. Lakini wakati huo huo Rais Donald Trump amekuwa ni mwingi wa kuwasikiliza mabrigedia wake, ni mwingi wa kusikiliza intelijensia yake, ni mwingi wa kusikiliza wataalamu wake nini wanachoshauri katika kuangalia madhara yanayoweza kujitokeza baada ya vita hivyo au wakati wa vita hivyo, au faida ambayo inaweza kupatikana baada ya vita hivyo au wakati wa vita hivyo. Jambo ambalo limedhihirisha wazi kwamba taifa ambalo analokwenda kupigana nalo sio taifa lile ambalo lilokuwa amekusudia au alidhani kwamba taifa hilo ni kama vile mfano wa Venezuela, au alidhani kwamba taifa hilo ni mfano wa mataifa mengine ambayo aliyokuwa amezoea. Cha ajabu ni kwamba na cha kusikitisha upande wake ni kwamba amekuta hali ni tofauti, kwa sababu Irani walikuwa wamekwisha jipanga from long time kwa sababu ya kuchukua mafunzo kwa yale yaliyowakuta nchi za jirani yake kama vile Libya, lakini pia Afghanistan, lakini pia Iraqi. Kwa hiyo tangu wakati huo alianza kujiimarisha kwa kuwekeza katika upande wa sayansi na teknolojia. Alianza kujiwekeza katika upande wa kutengeneza uchumi wake yeye mwenyewe bila kutegemea mataifa ya nje. Alianza kutengeneza misingi bora ya elimu ambayo inayokwenda sanjari na mahitaji yake yeye. Na hapa ndipo tunapopata funzo kubwa sisi wa Afrika kwamba iwapo tunataka kufanikiwa, basi ni lazima kwamba kuna ulimwengu, lazima tuondoke katika ulimwengu huo. Yani wenzetu mpaka leo tunapozungumzia taifa la Iran, tunazungumzia taifa ambalo haliwazi miundombinu ya barabara. Tunazungumzia taifa ambalo haliwazi katika masuala ya huduma ya afya. Tunazungumzia taifa ambalo haliwazi katika upande wa huduma ya elimu iliyokuwa bora. Tunazungumzia taifa ambalo lenyewe limejikita zaidi katika upande wa chakula. Tunazungumzia taifa ambalo limejikita zaidi katika upande wa elimu. Tunazungumzia taifa ambalo limejikita zaidi katika kuwekeza katika nguvu za kijeshi, kuwekeza na kuzalisha silaha wanazozitaka wao kwa mujibu wa mahitaji yao na sera ya nchi yao. Kwa hiyo na sisi pia lazima tuhakikishe kwamba tunachukua funzo hili, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunajiepusha na hawa mashetani ambao kazi yao ni kupotosha ulimwengu na kuharibu ulimwengu kwa sababu ya maslahi yao binafsi, kwa sababu ya uchu wa madaraka. Ni ajabu na kusikitisha kwamba mfalme wa Maka yumo, lakini pia anahusishwa na kashfa ya kuchukua vitambaa vitatu vinavyofunika Al-Kaaba na kwenda kumpelekea bwana Jeff